Mtazamaji, matokeo ya darasa la nane yakiwa yametolewa, huku waziri wa elimu ambaye ni Ezekiel Machogu akikosa kuwasoma wale ambao ni wanafunzi 10 bora. Sasa hivi imeweza kubainika kwamba wanafunzi wawili waliweza kupata alama ya 431, ile alama ambayo waziri wa elimu aliweza kusema kwamba ndio alama bora kabisa ama mwanafunzi wa kwanza aliweza kupata hapa nchini. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, wanafunzi 1.2 milioni waliweza kukalia mtihani huo, na wanafunzi hao wawili ambao waliweza kutae ama waliweza kupata alama ya 431 wote wawili ni pamoja na Furaro Makoka Robinson kutoka shule ya msingi ya Christ the King kule upande wa Bungoma County, mpenzi mtazamaji. Alafu mwingine ambaye waliweza kutae naye anafahamika kama Otieno Lewis Omondi kutoka shule ya msingi ya St. Peter's Mumias, mpenzi mtazamaji, boys ambao ni wanafunzi bora kabisa ambao waliweza kubobea kwenye mtihani ambao uliweza kutolewa siku ya leo. Kumbuka kwamba waziri wa elimu aliweza kusema kwamba kuweza kuingia kwa upande wa subject za Kiingereza pamoja na Kiswahili, wasichana waliweza kufanya vizuri kuliko wavulana. Sijui sisi wavulana upande wa Kiingereza na Kiswahili tatizo liko wapi? Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, waziri wa elimu aliweza kusema kwamba wale wanafunzi ambao waliweza kupata alama ya 400 na kwenda mbele walikuwa 9,443, au ndio wale wanafunzi ambao walikuwa bora zaidi kwa kuweza kupata alama ya 400 na kwenda juu. Alafu wale wanafunzi ambao walipata alama ya 300 mpaka 399 walikuwa 1,307,756. Tunazidi kufuatilia mengi zaidi, lakini cha msingi pata ujumbe kwamba wale wanafunzi ambao waliweza kutangulia anafahamika kama Furaro Makoka Robinson kutoka the Christ the King Bungoma, alafu na Otieno Lewis Omondi kutoka shule ya msingi ya St. Peter's Mumias, au ndio wanafunzi ambao waliweza kuibuka bora kwa kuweza kupata alama ya 431. Zidi kupiga subscription. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, mwaka uliopita, mwaka 2021, mwanafunzi wa kwanza Bruce Mackenzie alikuwa na alama ya 428. Inaonekana kwamba mwaka huu wanafunzi walitia fora zaidi. Na rejina matukio mengi zaidi, jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa.